sikulala kwangu kwa hivyo sijaweza kubadilisha nguo. Oh, hujalala kwako? No. Utoka aje pale? Kwa njia tatu, gari, pikipiki. Okay. Taxi. Ukitoka pale Citizen ndani. Ulitoka kwa gari. Sasa nikikueleza sasa sitaweza kutumia hiyo njia tena. I'm asking myself, Morara haogopi? Sina uoga. Hauogopi? Mungu ndiye anachunga watu. Sikulala kwangu kwa hivyo sijaweza kubadilisha nguo. Oh, hujalala kwako? No. What happened? Hujalala kwako? Ulitoka? Nilipomaliza interview Citizen. Yes. Kulikuwa na gari ambayo ilikuwa inazunguka nje ya Citizen double cabin KCU. Ambayo ilikuwa very tinted na ilikuwa na hizi lights za askari ya somewhere hapa mbele. Nilipo search hiyo number plate kwa NTSA sikuwa napata any records. Na nilipoangalia kama iko na insurance. Yes. Haikuwa na insurance. Yes. Kwa hivyo nikahofia kwamba labda maisha yangu yako hatarini. Ilibidi ni mruhusu dereva wangu aende. Yes. Alafu nitafute njia nyingine ya kuondoka Citizen na kuenda kwa rafiki kulala. Utoka aje pale? Kwa njia tatu, gari, pikipiki. Okay. Taxi. Ukitoka pale Citizen ndani. Ulitoka kwa gari. Sasa nikikueleza sasa sitaweza kutumia hiyo njia tena. Lakini ulitoka kwa gari, pikipiki na taxi. Gari, pikipiki na taxi. Lazima ukitueleza hautaweza kutumia tena hizo njia. Naam. Na ukafika home. Na nikafika kwa rafiki yangu, nililala vizuri. Oh, kwa rafiki yako. Nikaoga, nimekunywa chai. Yes. Niko salama salmini. Wow. Yes. Welcome. Sasa jana uliogopa. Jana uliogopa. Leo uogopi? Hata nikiondoka hapa bado kuna namna vile nitaondoka. Maraki unajua nimeangalia nje kwa parking sioni lile gari lako. Ile gari yako ile unatokelezaga pale juu kwa sunroof. Nimeangalia kwa parking hapa nikasema huyu Morara atakuja kweli. Why am I not seeing a huge machine here? Na unajua tena producer amekuwa kimpigia simu by the way hapa tikari. Kumbe Morara bwana amekuja ameingia na yuko reception pale anangoja aingie studio. Sisi wenyewe hatujui ameingia namna gani. Na ameingia saa ngapi? Kwani how are you operating right now? Hata sisi wenyewe hatukujua. Unatafutwa na producer, kumbe ulishafika. Najua wakati unapigana na ufisadi, you have to be very careful. Maadui wako kila mahali. Kuanzia kwa serikali, wale ambao wanaona labda naanika miradi kama hiyo ambayo pesa zimeporwa. Na pia kuna wale wanakandarasi ambao walipewa hizo kandarasi wakapora mali ya umma. Pia hao ni adui. Alafu pia kuna upinzani ambao labda wanaona kwa kuanika miradi ya serikali nimepata umaarufu mkubwa. Na hivyo inaweza kuwa kwamba ninataka kuingia katika siasa na ninaweza kuzimisha ndoto yao. Na pia kuna wale wafuasi wa mheshimiwa William Ruto ambao wako kule kwa ground. So adui wako kila pande, huwezi ukajua ni nani mzuri ni nani mbaya. Kwa hivyo I have to be very unpredictable. Yes. Kabisa, and very random. Yes. And you are unpredictable and random. Vile umekuja hapa. So anyway, unataka kuingia siasa? Kwa sasa sina interest na mambo ya siasa kwa sasa. Okay. Lakini nikipewa support ya Wakenya, ile kiti peke yake naweza kuwa na interest nayo ni kiti cha urais. Ile uoga peke yake niko nayo ni kwamba tayari hao wafisadi wamepora mabilioni na mabilioni ya pesa. You don't stand a chance against them in an election. So unless niweze kufanya hii civic education successfully, na nione Wakenya wameanza kubadili nia kwa njia ambayo wanapiga kura, hawaangalii kabila, kwa sababu mimi sitoki kwa kabila ambayo lina kura nyingi sana hapa Kenya. Kama Wakenya watabadilisha njia yao kupiga kura, wawache kupigia watu kwa sababu ni wakabila lao, na pia wawache kupigia watu kwa sababu wamewapa pesa, basi mimi naweza kukimbizana na William Ruto na nitamshinda kabisa vibaya sana. Sasa Morara Kebaso, my brother, who funds hii mambo yote unafanya? Unaenda huku bara, unakwenda kule, unasafiri ukambani wapi? Na una katika mtandao wako wa Instagram umetembea sana kwenda kukagua miradi hii ya serikali ambayo haijakamilika. Nani anafund? Wa Kenya ndio wananifund. Niweka kwa mitandao zangu za jamii namba yangu ya simu 0708985611. Na nikasema yeyote ambaye anaweza kunitumia anything for fuel, wewe tuma tu and don't have high expectations. Usitume ukiwa una expect ni kama umeinvest, una expect return. Ujue chance iko kwamba hiyo kitu nitaifanya kwa sababu mimi ni mtu mwaminifu.
Kwa hivyo wa Kenya wamekuwa kinitumia some 50 bob, 100 bob, 5,000, even 10,000. Kuna yako Marekani, London wananitumia. Na inanisaidia kufacilitate my movement in terms of mafuta ya gari. Kwa sababu nimetembea county 19. County 19 by now? Na sijamaliza. How long? County 19 kwa muda gani? In 2 weeks. In two weeks? Yes, yes. Wow. Sometimes in one day I can do 3 counties. Okay. In one day? Yes. Wow. I'm on the move vibaya sana. All right. County 19 na umemulika pia, umemulika projects mbalimbali. Umekuwa juzi umekuwa Ukambani na umemulika sana by the way Ukambani. By the way, how many projects so far umemulika? They could be over 34. Over 34? Yeah, if I count it's around 34. Okay, so vile unavomulika kwa mfano umeona umemulika ni Twakadam. Twakadam. Yeah. Ukamulika pia project fulani Ukambani pale vile ambapo kulikuwa kuna jengwa ni medical college. Inaitwa Kilungu KMTC. Kilungu KMTC. Imestall pali vile hata for years. Yes. Nikona pia umemulika pia kuna barabara fulani pali vile mbapo unasema kwamba ilikuwa imekuwa located around 322 million. Ilikatua Ke Nunguni Road in Makueni County. Mm-hmm. Ilizinduliwa mwaka 2016. Ndiyo. Na rais pamoja na naibu wake ambaye ndio rais wetu wa sasa. Yeah. Ilikuwa imetengewa 362 million. Mm-hmm. Tayari contractor amekwisha lipwa 255 million. Mm-hmm. Na kuna kazi. Kwa hivyo hiyo barabara ilikuwa ikuwe iwekwe tarmac. Yes, it was supposed to be a tarmac road. How many kilometers? It's about 25 kilometers. 25 kilometers. Na nikiangalia barabara yenyewe ni mchanga mtupu pale vile sio lami. Yes. So hizi vitu ambao unamulika Morara pale vile ni wananchi ambao wanakupatia njoo umulike ama ni wewe mwenyewe pia kufanya research zako kuangalia ile miradi ambayo tayari maybe ilikuwa ifanyike na haijafanyika. Ni zote mbili. Mm-hmm. Kuna wananchi ambao wananitumia ile miradi ambayo imekwama kwa area zao. Nasema kuja uangalie barabara. For example, sasa nimeitwa kwa barabara ambayo iko Kuresoi ya Chepsir, Kiambiriria Road. So ndio wananchi huwa wananipa information, lakini pia kuna watu ndani ya serikali ambao wamechoka na ufisadi ambao huwa wananitumia information, documents and dossiers, wananiinform na pia huwa nafanya utafiti wangu kwa kupitia allocations na serikali, pesa through parliament. Pia napitia auditor general's report, naona inasema nini. Naangalia what did the control of budget approve. So huwa nafanya utafiti wa kina. Okay. Yeah. So unamulika tu zile projects zimestory peke yake ama pia vile vile pia maybe tutakuona pia ukianza kumulika pia zile projects ambazo zimefanywa na serikali na zikafaulu. Kitu ambacho naweza kusema baada ya kutembea Kenya hii ni kwamba miradi ambayo imekamilika ya serikali ni chache sana. Nyingi haikuanza. Na kama ilianza ilisimama baada ya mali ya umma kuporwa. Na kama imeisha ikiwa na ufisadi mkubwa, kama pesa nyingi sana zimevujwa kutoka katika hazina ya kitaifa. Kwa hivyo ndiyo kuna miradi ambayo imeisha. Lakini imeisha na zaidi ya mara 10 ya ile cost ambayo tungekuwa tunafaa kulipia huo mradi. Yes. So now let me ask you, Morara Kebaso, wewe ni wakili? Ndio. So una practice sangapi na unafanya hii miradi sangapi, ama tuseme mambo yako ya wakili umeweka kando kidogo ili kushughulikia haya maswala? No, I'm not an advocate. I just studied law. Okay. So sikuenda kwa Kenya School of Law to be an advocate. All right. So huwa si practice law. All right. Mimi ni mfanya biashara. Before I was doing this nilikuwa na biashara zangu ambazo nilikuwa nafanya. Lakini saa hii nimejitolea, nimewachia biashara mama. Sasa mimi nafanya kazi ya good governance and civic education. And it is what I do 24 hours a day. Okay. Oh, this is what you're doing 24 hours a day? Yeah, this is my new job. All right. Wow. Long term, what's the plan? The plan ni kufungua Kenya macho. Ili wajue kwamba ufisadi inawaathiri. Kwa sababu wa Kenya wengi hawaelewi kwamba ufisadi inawaathiri pale kwenye village mahali wako. Unajua wa Kenya wengi ambao wako kwa villages. Yes. Hawajui kwamba wanalipa ushuru. Kwa sababu hawalipi ushuru direct kwa KRA. Yes. Sasa hawajui kwamba kwa kila kilo ya sukari wananunua tayari kuna ushuru ndani. Kwa kila lita ya mafuta ya petroli wana participate. Kuna ushuru. Yes. Kwa mchele, kwa unga wa kupika. Wakati wanalipa fare ya matatu tayari kuna ushuru ndani, kwa sababu kama si ushuru hiyo fare ingekuwa chini kidogo. Ndio. Kwa hivyo lazima Mkenya sasa aanze kuelewa mahali popote ambapo alipo kwamba analipa ushuru. Na
kama analipa ushuru anafaa kupata maendeleo. Mm-hmm. La, hiyo maendeleo ambayo ameahidiwa na rais yes. inaendelea namna gani? Kwa sababu rais anapenda sana kutembea kwa hizi vitu ambazo zinaitwa development tour akiahidi miradi tofauti tofauti ya serikali. Yes. Kazi yangu ni kutengua mahali ametenga. Okay. Eh, mahali akisema nimetenga unatengua. Morara. Kazi yako ni kutengua. Na kama ametenga. Ametenga. Na kama ametenga ukweli na ikatengeka. Aitenguliki. Uy, Morara, uy. Morara, where do you come from? Ulitokelezea wapi ghafla? Mimi niliona tu mtu anageuza anaigiza rais, anaigiza rais. Kabla uanze haya maswala ya kupiga round, ulikuwa unaigiza rais. Nikaona huyu jamaa, nikasema this is a very interesting guy. Nikamfollow kwenye Instagram, baada nikaona tena umeingia hapa. So, Morara alitokeze. Tuanzie hapo mwashuru. Kwao ni wapi? Kwenu ni wapi? Ulitokelezea wapi? Ulizaliwa wapi? Mimi nimezaliwa Nyamira. Ndio. Kisii. Yes. Nimelelewa huko, nimesoma huko. Nilikuja Nairobi nikasoma miaka 3 na New Light Academy. Ndiyo. Lakini nikarudi tena St. Andrew Kawa Boys. Ndio. I did very well in my KCP. I was number 5 in Nyanza province. Very good. Nikapelekwa Maseno School. Good. Kule Maseno School I was very good in drama and music. I did very well up to national. There's a time I was even the best actor nationals French category. All right. Lakini somewhere along the way in Maseno School nikaanza student activism, nikapata nimekuwa expelled from school, nikakaa nje nikijaribu kuhustle hapa na pale, nikarudi shule na kujoin form 4 direct kwa sababu nilipata tu shule huko mashinani huko kwa village, wakanikubali, na nikapata grade ya A ya kwanza tangu hiyo shule kuzinduliwa kutengwa kwa 1979. Na mpaka sasa kuna mtu mwingine amepata the kind of grade I got. Niliitwa university 79 mwaka 2000 since 1979. Okay the, tangu ianzishwe. All right, zile points nimepata yes. kuna mtu mwingine amewaipata huko. All right. So nikaitwa kuja kusomea law in Kenyatta University, lakini kabla nikuja nilifanya kazi, nilikuwa waiter Ufanisi Resorts. Kisii. Governor wa Kisii alinipa nafasi kufanya kwa county government as a social media analyst. Nilikuja Nairobi nikuwa mwalimu. Huyo ni governor gani wa sasa ma Ongwae? Ongwae. Nilikuwa mwanafunzi wa mathematics and physics in Kawangware Kabiro Secondary School. Nimejaribu biashara ya nam. Nilifunza hesabu na physics. Physics, yes. Alafu pia nimefanya kazi ya kuuza avocado kutoka Kisii huko Kawangware. Nimekuwa na hoteli Kawangware 56, nimekuwa na biashara kahawa ndani. I've come a long way. Nimefanya writing. Then nikaingia kwa siasa ya campus. Nilipoingia kwa siasa ya campus, somewhere along the way pia nikajipata kwa shida, because as I was running for president of the student union, yes, on the day of the election, the university kaamua kunisuspend because I was taking it by landslide and they couldn't believe it. And they didn't want me there because kuna mahali ambapo nilikuwa nimetetea wanafunzi pesa ambazo zilikuwa zinafaa kuvujwa za university za IAAF. Wanafunzi wakaweza kulipwa 4,000 students were paid to move out of Nyayo hostels so that they can go and be resettled elsewhere because it was being ilikuwa inakuwa upgraded to 3-star standard. So after they lost that opportunity to steal, they didn't want to see me anymore. And when they suspended me a day before the election, wakasababisha strike. Nilishikwa, nikakaa Kiambu prison for Kiambu police headquarters for 10 days. Then I stayed in Kiambu prison for 47 days. Lakini Mungu alinijalia, zile charges za uongo ambazo nilikuwa nimewekewa zote zikaanguka. Later nilikuja kurudishwa shule niendelee na masomo, lakini by that time tayari nilikuwa nishaingia kwa biashara na nilikuwa nishakutana na mke wangu na tumeanza maisha. Nimefanya biashara ya kuuza maziwa kutoka Kinangop. Yes. Nimejaribu kuuza insurance, nimejaribu kubroker mashamba. Yes. Before I got into furniture business. So I've come a long way. Yeah. Furniture business, what do you mean? Niko na kampuni ya furniture inaitwa Morara Home Furniture. We have five branches, two in Utawala, one on Kangundo Road, before you get to Kamulu, ingine on Eldoret Annex, ingine Mombasa Bamburi.
Kwani Morara unataka mingapi? Historia yako ni nasikia Morara, yani unajua, yani ni kama ushaishi maisha yote yani ndugu yangu. Nika ushamaliza maisha bwana. Ushaka nje, ushafungwa, ushashikwa, ushakuwa sijui, ushakuwa suspended, ushakuwa expelled, ushafanya biashara ya mashamba, uko katika furniture, ushajiajiriwa kazi. Maziwa uliuza, avocado ukauza Morara. Avocado umekuwa mwalimu, ushakuwa mwalimu, Morara ushafundisha. Unajua ushakuwa mwanasiasa. Yani how old are you? How old are you, Morara? Niko na miaka 28. Ah bwana. Hizi vitu zote umezifanya lini bwana? You know, I started earning a living nikiwa na miaka 16. Mm-hmm. When I was expelled from Maseno school, I started earning a living by being an MC. Mm-hmm. Na pia nilikuwa nauza chumvi ya K-salt. Mm-hmm. So, jamaa ameuza avocado, ameuza maziwa, ameuza chumvi pia K-salt. Nilipewa paka kazi ya ku advertise rumba night at Mwalimu International Hotel. Yes. Na kids festival ya Churchill. Yes. Na by the time I was 16 I was earning a decent living. Yes. Nilikuwa na pesa. Mm-hmm. Okay. Nilikuwa naishi two bedroom house. Eh. Kwa hivyo hata kuamua kurudi shule. At 16, like how much? Nipatie figure, like how much were you earning? I was making about 50,000 per week. 50,000 per week at 16 years? Yes, because you know I used to be given kwanza tender. This is the thing, there's events that used to happen weekly. Yeah, all right. So nikipewa ku print 5,000 posters. Mm. And I'm making 5 bob per poster. Mm. That's already 25,000. Yes. Mm-hmm. On top yenye nitalipo ya ku MC, kuna yenye nitapewa ya kupea vijana ambao wata stick hizi posters around the town. Yes. Na pia mimi nitatafuta connections zangu kwa ground nione how I can save a shilling or two. Mm. Yes. Just to make anything between 40 and 50,000. Every week? Yeah. Wow. I was watching you yesterday. Na nikaona ukasema kwamba ilifikia wakati rais my president rais daktari William Samoei Arap Ruto Kipchirchir mwenyewe alikupigia simu kweli baadaye niliona msemaji wa ikulu alikataa hiyo story au kupigiwa simu na rais bwana sasa alisema unadanganya na sasa unadanganya katika national TV bwana acha kukupatia platform ili upatie platform ya kudanganya wa Kenya kwamba rais alikupigia simu you are lying Okay. Did the president call you? Yes, he called me. Mm-hmm. I don't even know why it is important that the president called me, but it is true that he called me. Mm-hmm. Yeye Hussein Mohamed anaweza kosa kujua wale watu wote ambao rais anazungumza nao. Mm. Lakini na uhakika kwamba Isaac Mwaura anajua. Mm-hmm. Kwa sababu Isaac Mwaura ndiye alikuja KICC kunitafuta mahali nilikuwa kwa mkutano ya Okoa Uchumi Citizen Assembly, mm-hmm. akaniita nje, mm-hmm. tukazungumza, mm-hmm. sikujua ananipiga picha, mm-hmm. alikuwa ameweka mpiga picha mahali kwa wasiri wa kunipiga picha, mm-hmm. lakini aliniomba namba. All right. Ya simu. Mm-hmm. Na sikupigiwa hiyo siku, mm-hmm. ama siku iliyofuata. Mm-hmm. Mimi niliendelea na kazi yangu, nikaenda mpaka Kisii, nilikuwa nimemaliza kukagua miradi, mm-hmm. nikapita Bomachoge KMTC, mm-hmm. nikaenda Tabaka Soapstone center that was supposed to be built to 300 million. I saw that mm-hmm. video, yes. Mm-hmm. Then nikapokea simu. Mm-hmm. Yes. Habari bwana Morara, mm-hmm. kuna mtu hapa anataka kuzungumza na wewe. Mm-hmm. Sawa sawa. Habari mm-hmm. bwana Morara, mzuri. So akaniuliza mahali nimesoma. Mhm. Yule rais sasa. Na sasa unamcourt rais. Yes, mm-hmm. akaniuliza my experience chenye nimefanya kwa maisha. Yes. He just wanted to know me. Yes. And atukuwa na mazungumzo mabaya. Ni vile sasa unajua. Yes. Kwa heshima ya rais wetu. Yes. Siwezi kuja kwenye televisheni ama kwenye radio. Mm. Na kusema too many details about what I spoke with the president because I respect the president's privacy. Mm. And if the president chose to call me, then he expected that I'm mature enough to keep it in strict confidence. Yes. The details of our discussion. All okay. right. Ile context ambayo nilisema kwamba rais alinipigia simu ni wakati niliulizwa swali kama nimekuwa offered kazi kwa serikali. Mm-hmm. Na uliona hawa bloggers wa serikali walikuwa tayari wanasema nimepewa kazi kwenye State House. Mm-hmm. Na mimi nikakataa kwamba sikuwa na any interest ya kupewa kazi ya serikali ama pesa. Mm-hmm. Kwa sababu ile kazi inafanya ni kubwa zaidi na ni muhimu zaidi. Mm-hmm. I know some Kenyans when I say sitaki kazi ya serikali they wonder what is wrong with me mm. because
most of the Kenyans, kazi kama hiyo ikitokea, they go by running. Mm-hmm. Yes, mm-hmm. It's true. They quickly jump at the opportunity. It's an opportunity to die for. Yes. You're creative. What? People will die to get such an opportunity. Mm. Yes, but what Kenyans should know is that kuna watu dunia hii, mimi nikiwa mmoja wao, where we don't do things for money, mm. or for power, mm. or for fame. Mm. We actually do them because they matter. Mm. In all these, I don't even expect any profit. All right. I don't even expect, you know, si ati Wakenya lazima wanizawadi na kitu. Mm. Ama wanipe kiti cha siasa. Yeah. But I don't even admire these politicians. I don't want to be a member of parliament. Mm. All right. I don't want to be a senator. Mm. I don't want to be a governor. Mm. All right. Yeah. And nisha sema hivyo tayari. Mm. Mimi nataka kufanya kazi ya civic education. Mm. Kuelimisha Wakenya popote walipo. Mm. Wajue kwamba wao ndio sababu tuko na viongozi wabaya. Mm. Okay. Lakini hatutazidi kuwalaumu. Mm. Tunataka wabadilishe nia. Yes. Na wabadilishe vile ambavyo wanachagua viongozi. Mm. Wawache kutarajia pesa kutoka kwa viongozi na wawache kufurahia ukabila. So Morara ni kwa hivi sasa leo hii. Mm. Hata Hussein akiketi hapa maana alipinga vikali. Utamwambia bila kusita sita. Ni ukweli. Niliongea na kiongozi wa inchi, Mheshimiwa Rais William Ruto. Nilimwambia on Citizen that I spoke with the president and I mean it. Ile kitu ambayo I don't want to go into, mm-hmm. ni kuanza kuwekwa in a position where I either record a call with the president, mm-hmm. or I put the president on loudspeaker, mm. or I start showing the president's call log. Mm. To try and prove a point. Mm-hmm. Mina hiyo sioni kama ni good manners kwa sababu mm. wale viongozi ambao wakati mwingine nilikuwa naona wana record rais ama wanamweka on loudspeaker, it's not good even to your friend. Forget, mm. Let's not even say it's the president. Mm-hmm. Let's just say it's Mwakideu, my friend. Yes, yes. Or Mwashumbe. Mm. If they call me mm. and they have not allowed me to reveal details of what we spoken on a call, mm. it's very responsible for me to start, you know, gossiping. It becomes gossip. Yes, and proving to people that yes. Mwakideu called. I think I'm well schooled, mm-hmm. well educated, and I'm a person of integrity. I mm. wouldn't lie. Mm-hmm. But kama wanasema ni uongo, no problem. It's okay. Let's get over it. It's not important. So what did the president want? See, why would he call you? Alikuwa nataka nini? Kukujua tu? No. Yeah, sir. Alikuwa nataka nini? Serikali ni kubwa, we can mentor you, we can find you somewhere to mm. to lay your head. Okay. Yeah, yeah. So offer, alikuwa anakupatia job offer. Yeah, alikuwa, no, okay, it was not specific. But that, ukisema serikali ni kubwa, ukisema serikali ni kubwa, we can mentor you, we can get you something. Yeah, to somewhere to mm-hmm. you know, to work. Yeah. So it was not specific that this is what I want mm-hmm. to appoint you to or this is what I want you to do. Yeah. Okay. He just told me we need a meetup. Mm-hmm. And I want to tell the president that I'm still up mm-hmm. for that meetup, but mm. not to discuss a position. Okay. That is not my interest at this point. Mm. All right. I would like to discuss some very important things with him. Mm. One of them is the first thing I would like to discuss with him ni alisema ametenga 18.7 billion mm. for JSS teachers. Mm. These teachers are suffering. Mm. They're being paid 17,000. They need to sleep. They need to eat. They need to live. Mm. They have children going to school mm. and they are 56,000 of them. Yes. There were 46,000. He said he has employed more. They are now 56,000. Mm. I would like to discuss with him about police constables, mm. which the Ministry of Interior had said that he has added them salaries by 40%, mm. when in actual situation it was 13%. I would like to him to follow up on that promise because they've said they'll do it in phases. I'd like him to do it and fulfill that promise. Mm. I would like to speak to him on behalf of the people of Mbeere North, who he promised a KMTC mm-hmm. and never delivered. Okay. I would like to speak to him about corruption mm. and primitive acquisition of wealth mm. and theft in government with reckless abandon mm. and misuse of state institutions mm. in the fight against corruption. Mm. Nina mambo mengi ambayo ninaweza, we have 25,000 Public Service Commission interns mm. that have been on the Public Service Commission internship program mm. that are yet to be confirmed. They've just been lying in mm. internship. All okay. right. I'd like to speak to him about the affordable housing and just get to talk to him and ask him, yes, how affordable is this affordable housing? Yes.
because a bed sitter in Kirinyaga housing project is 1.79 million. Mm. How many Kenyans can afford 1.79 million for a bed sitter? Mm. And why he thinks it's a priority to build houses for Kenyans. Is that true, Morara? Yes, yes. A bed sitter is how much? 1.79 million. Okay, 1.79 million. Moranga. Yeah. Where? Moranga. In Kirinyaga. Kirinyaga. In Kirinyaga. Yes. 1.79 million bed sitter in Kirinyaga. Yeah. Okay. Okay. Most Kenyans cannot afford that. So yes, definitely it's a housing project that is not affordable. Mm. I would like to ask him how exactly he plans people to own houses on public land when we all know the law about acquisition of public land. Mm. I'd like to ask him about Wote housing program. Yes. Which is building next to a stadium that has already stolen, public money has been stolen. Mm. And where there is already a housing program that costed the government 2 billion. Kuna manyumba pale 203 houses. Yes. Next to where he wants to build a housing program, there are already 203 houses which are, the roof is falling, blocks and blocks of flat, a whole estate yenye kondani ya bush yenye nyoka wanaishi ndani. And next to it, he wants to build houses. So I like to understand what his priorities are. So Morara, you are ready for the sit down? Me, I'm ready to meet the president. The sit down is not about you getting a job. The sit down is about discussing. Even if the sit down is aired live on television, yes, I'm very honest. All right. I'm not trying to hoodwink Kenyans. Yes. Or to use my platform as, yes, a means of getting into government. Yes. Government is already overcrowded. Mm-hmm. And opposition has been bought. Yes. And parliament has been compromised. Mm. Wa Kenya hawana mtu wa kuwatetea. Mm. Everybody mwenye nafaa kutetea wa Kenya ako compromised, na labda kampuni zake zinafaa biashara na serikali. They already have a dirty file on them. Kenyans need a mouthpiece. Mm. The reason I'm trending is not because I'm special. It is because I've given Kenyans a voice. Okay. Yes, I've represented them in the middle of fear. Mm. That in the middle of where everybody is afraid. Yes. Kujibu serikali ama kuzungumzia serikali. Yes. Kwa sababu kuna watu wameuawa, wengine wamepotezwa. Yes. Finally, someone has come that has the courage to face this government and ask the questions that matter. And I'm asking myself, Morara, haogopi? Sina uoga. Mm. Haogopi? Mungu ndiye anachunga watu.